nyinyi mko na habari watu wa Silisia kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Mnajua hivyo? Mko tayari ama mko tayari? Mimi nauliza nyinyi, mlipata habari kamili ama mlipata muhtasari peke yake? Mko na habari kamili? Tarehe 9 tuko na nafasi ya kuunda serikali. Nyinyi Silisia na Bungoma, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati amupangwingi? Ati mnasemaje? Ati Silisia mnasemaje? Na Bungoma mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mnajua kuna watu wako huko Nairobi kwa mahoteli. Ndugu wananchi wa hapa Silisia, mjambo. Silisia mulembe, muli moyo, muli baramu, musangarire, chamge. Bwana Yesu asifiwe. Si mnisalimie hivyo nione watu wa Silisia. Hey. Ala, Silisia mumeamua ama bado? Mumeamua ama bado? Ni kuzimia ama Kenya kwanza? Ni kuzimia ama Kenya kwanza? Hebu nione wale wanasema Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Basi, ndugu wananchi wa Silisia,